tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza inasemaje? Mada yetu ya kwanza inasema kwamba kuna haja ya wanawake kuhamasishwa kushiriki katika michezo. Masai, michezo ni sehemu muhimu sana katika utamaduni wa kila jamii ya binadamu. Na imeonekana kuwa pia katika kila kipindi cha historia, binadamu ameweza kubuni na pia kuendeleza michezo katika jamii inayozunguka na kutokana na mazingira yanayokaa. Sasa je, hapa Tanzania hali ya michezo ikoje? Kaka, nakuona umekaa track suit hapo. Hali ya michezo Tanzania. Hapa Tanzania hali ya michezo iko chini sana kwa wanawake. Mimi nadhani katika tamaduni za Tanzania kwa yani jengeke tangu awali, tangu akiwa shule za msingi huko akijengwa kama wenzetu mataifa mengine. Akijengwa tangu mtoto akike kwamba mchezo huu unaweza, anakuwa anaweza michezo mingi tu anaweza, ila hajajengwa tangu chini kule. Kwa hiyo nafikia huku juu anapata pendi, yani hamasa ile hana. Kwa sasa hivi kuna haja ya kina mama na wao kujiingiza katika masuala ya michezo, kwa sababu kwanza inakuwa ni changamoto, pili wanawajenga hata watoto wanaokuwa kwa kizazi hiki wajue michezo ina maana gani. Wanawake tuko nyuma sana, ni hatupati support, kwa sababu kama wanaume wengi naona viwanja vingi, wadhamini wako wengi, mechi zipo nyingi, lakini kwa wanawake si amna. Kama kawaida yetu sisi Minibus tunapenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti kwenye zamandani. Kwa hiyo twendeni kwenye zamandani. Michezo kwanza ni furaha, ina maana yake. Michezo ni afya, vile vile ina maana yake. Na sasa hivi imekuwa michezo ni ajira. Kwa maana gani? Kwamba michezo furaha, maana yake michezo huwa inasababisha watu wafurahi. Maana yake hata watu waliogombana wakikutana kwenye michezo wanakuwa kwenye furaha. Kwa sasa hivi naweza kusema wanajihusisha. Ingawa tatizo kubwa lilikuwa ni utamaduni. Sehemu nyingi ukiacha Ulaya walioanza mapema sana, sisi utamaduni wetu ulikuwa unamuondoa mwanamke kwenye michezo, kwa sababu ilikuwa inaonekana michezo ni kitu cha wanaume. Lakini mimi naamini kwa sasa hivi watu wameshaelimika. Sasa hivi wanawake unaona, ndio maana tunaona timu ya wanawake, tunaweza kukuta wanawake wanakimbia, tunaweza kukuta wanawake yani wanashiriki katika michezo mbalimbali. Ukiangalia serikali ina majukumu yake ya kuunga mkono, lakini mimi naweza kusema kwamba serikali sasa hivi haijaenda katika kutekeleza jukumu lake la kimichezo, kwa sababu sasa hivi tunapozungumzia michezo viwanja hakuna. Serikali ndio inatoa viwanja, ndio inapaswa kuhakikisha kwamba kila eneo kuna viwanja vivyo wataweza kucheza. Ukizungumzia kulipwa kwa wachezaji, maana unazungumza professionalism. Kwanza tuseme mpaka hata timu ya taifa wanaume wachezaji wanacholipwa ni ile posho ya kuwa kwenye nini, lakini hakuna mtu anaye contact ya timu ya taifa kama wendeni na kuomba nalipwa mshahara fulani. Lakini nchi nyingi sana mchezaji timu ya taifa alipi, ila tu kila anachokipewa kinakuwa ni kama yani ni zaidi hata ya mshahara. Sasa sisi wa kwetu ni watu wa kujitolea, mpaka na makocha wake wote tu. Kwa maendeleo ya Twiga Stani kwamba na vifaa vyake, yani kitu kila kitu unachokiwezesha. Hiyo bado. Na nimekuambia kwa mpira wanawake sasa hivi hauko structured. Hata hii timu ya taifa wanawake ni 100% inafanya nini? Inahudumiwa na Football Federation. Yani ikitaka kupaposho lazima Football Federation ichukue mfukoni. Sio kitu ambacho kusema kwamba labda wana watu wanao support wadhamini wafanya nini. Kwa hiyo mazingira ndio maana unakuta Twiga Star inakuwa na matatizo zaidi kuliko Taifa Star. Taifa Star sasa hivi inawadhamini. Kwa hiyo kila anachotaka kocha akipanga program inatekelezwa. Kwa hiyo hiyo bado ni changamoto kwenye mpira wanawake, ambayo unasema hii ni kama vile inaishi kama watoto yatima, kwa sababu bado inategemea baba mmoja tu. Kama hana uwezo basi na wenyewe itakuwa mkwenda. Tumerudi na tumaini imepata mwanga wa kutosha kuhusu za madani ya leo. Tuendelee na mada. Mimi naona so lazima kwanza la TFF lingetakiwa lipate watu viongozi wengine ambao ni wanawake nao wakiwemo katika idara juu ya uongozi, ili iweze kuwa chachu ya ushawishi kwa wanawake kufanya. Wangejua kwanza na sisi pia tunaweza. Habari ya mchezo, dada zetu angeanzishwa mapema ingekuwa vizuri, lakini sasa hivi tulivyoanzisha bado Watanzania wengi hawako. Sasa hivi ni wakati wa breaki, msiondoke, tukirudi tutaendelea na mada. Mkalie subaguluka kama kawaida. Tumerudi, tunaongelea kuhusu mada yetu inasema kwamba kuna haja ya wanawake kuhamasishwa kushiriki katika michezo. Mm-hmm. Wanawake wanaweza kushirikishwa vipi katika michezo? Wanawake wanaweza kushirikishwa kwa
kuheshimu tu kama wanawake na kuwalinda kwamba nao waweze kushiriki katika michezo. Michezo ianze mashuleni wakati watoto bado wadogo. Mahali pa somo la hiba na michezo. Kwa mtoto aanze kwenye masomo yake. Alisome maana yake ni nini, baadaye ili akikua anajua michezo ni nini, ili aweze kujihamasisha mpaka atakapokuwa anaendelea mbele. Tuneni kwenye break, tukirudi tutaendelea na mada yetu. Tumerudi. Sasa kuna aina gani ya michezo ambayo imefikia kuwa timu ya taifa ya wanawake? Kaka anakuona pale ulipo umenyosha mkono. Aina ya michezo ya sasa hivi iliyofikia kuwa timu ya taifa ni michezo ya mpira wa miguu. Na ndio yenye changamoto kubwa na ambayo sasa hivi nadhani iko katika hamasa kubwa katika taifa. Kwanza ukiangalia katika timu ambayo imefanya vizuri kwa hapa Tanzania, mimi naona ni wanawake ndio walifanya vizuri. Walishaweza kucheza mpaka finali za mataifa ya Afrika, ambao kwa timu yetu sisi ya taifa kubwa ni toka mwaka 1980. Sasa kwa nini kama ulivyosema kaka hazipewi kipaumbele hizi timu ingawa zinafanya vizuri sana katika kiwango cha kimataifa? Tumeona juzi juzi timu ya wanawake ya mpira wa miguu imeishinda timu ya Zambia. Ni kweli kabisa. Sasa dada, tatizo liko wapi? Ni kwamba niko vile vile kwamba kuna hii gender discrimination, yani ubaguzi wa kijinsia. Wamemchukulia mwanamke ni kama kundi lililosahaulika kidogo. Kwa hiyo imejengeka kwa ya kafanya mwanamke tu kumbe ni kitu rahisi, kwamba wanawake wanafanya vitu rahisi fulani hivi. Kwamba kikifanyika na mwanaume ndio kinapewa ile thamani gold ya. Kwa hiyo kikifanyika na mwanamke kinapewa labda silver au sharp nani kabisa huko chuma labda ya kawaida. Lakini kumbe usamani uwe pale pale kuwa na gender equality. Kwamba akifanya mwanamke na akifanya mwanaume iko kwenye thamani ile ile. Kwa sasa hivi kutokana na uelewa wa Tanzania kwamba wengi hawaelewi timu ya taifa ya wanawake. Sawa? Tufanye kama tamasha fulani la kina mama ambao wanaopenda hizi timu za Simba na Yanga, yani ili mradi kulitangaza tu wanawake ili wao wahamasike. Wapate kuhamasika kwamba kumbe na wanawake nao wanaweza. Tuwachanganishe na hizi timu za Simba na Yanga kama wanavyocheza wabunge. Yani kila siku kuwa kama matangazo kwenye magazeti angalau ya kuinadinadi wanawake. Eh, kuonyesha taifa kwamba wanawake nao wanaweza. Basi mimi naona kimiti kama miaka miwili mitatu wanaweza wakaelewa kwa sababu binadamu ni kumuelewesha tu. Alafu ile kusamini mwanamke mwenzako akaenda kucheza tu tuna ile kusamini. Kwa sababu wengi tunashabikia Simba Yanga kama ipo za miguu ya wanaume. Lakini kicheza kama wanawake wenzetu hatufuatilii. Nayo imekuwa si hatuna hiyo elimu nafikiri kwamba wanawake wanaweza pia kufanya tena zaidi pengine na wanaume. Lakini sasa kuna sheria mpya namba 12 iliyoanzishwa mwaka 1967 na Baraza la Michezo. Na hii sheria iliyoanzishwa lengo lao, ili baraza la michezo lengo lao ni kuepo kunini kuendeleza na kuimarisha hadhi ya michezo. Sasa nyinyi mnaona kwamba ili baraza linaendeleza na kuimarisha hadhi ya michezo katika upande wa usawa pia? Ipo sheria tayari kwenye vitabu, kwenye makaratasi, unaona, lakini bado katika kina mama wanachukuliwa tu kama wapo tu kwa kwenye michezo. Lakini bado ingekuwa inafuatwa ile sheria vizuri na kupewa kipaumbele pande zote mbili tungefika pale. Kwa sababu kama hiyo timu ya Twiga Stars ya wanawake, maisha wanayoishi yani wengi, kwa sababu eti nyumbani napoishi baadhi ninawajua. Yani maisha wanayoishi ni tofauti na wao wanaume, kwa mfano Simba, Yanga au Azam timu zingine wanawajali, wanapewa nyumba, wana magari, lakini wanawake wanaishi maisha ya kawaida. Sasa mtu anakuta mfano kama mimi naweza nataka nishiriki katika michezo, nakata tamaa kwa sababu mbona wanaishi maisha ya kawaida? Alafu ni timu kubwa inacheza nje, inaenda wapi, inajulikana, lakini maisha yao yako chini. Yaani hawajali. Kiufupi, sisi tunasaulika ndio tupate support ile. Na hapo pia vyombo vya habari nafikiri hawatilii maanani sana kwamba ni mchezo wa wanawake wanacheza mahali fulani. Tuitangaze kiwango kile kile kama tunavyotangaza vyombo vya michezo ya kiume. Sala yenyewe inatakiwa kwanza inali vyombo vya habari. Sababu vyombo vya habari wanaweza pata habari bila kupitia baraza la wizara ya tamaduni na michezo na TFF. Sasa tunafanya uoga hajakaa hata siku moja kusomba na ngoja sasa hivi tutaanisha ligi ya wanawake. Nafikiri habari itatoka wapi? Tufanye nini sisi kama Watanzania ili tuweze kuzisupport, ili tuweze kuzinyanyua hizi timu za wanawake ili ikifika siku moja tupate kujivunia kile ambacho mbegu tulizozipanda. Tuwe na timu nyingi yani tuweze kushindana. Tukishakuwa na mashindano ndio timu itakuwa inazidi kupanda. Kwa sababu kama hivi timu tu iko moja sio mbili, na kwa hata kama ikicheza tatu, hujui mwenyewe kwa sijui kama timu ya taifa imecheza.
inabidi tupate sapoti, na kuna changamoto yani mashindano yawepo, timu ziwe nyingi za wanawake. Kwanza wizara ya elimu na michezo ianzie mashuleni kwanza, kuanzia sasa hivi kuwe na timu za wanawake hata shuleni. Hata watoto wetu wakishakuwa wadogo wajue kama kumbe kuna kina dada nao wanacheza mpira, na mpira unachezwa na watu wote. Na mitaani nako kuna ligi za kina mama, tunapoenda kwenye mipira yetu ya ndondo na kina mama nao wapo. Ndani ya familia tuondoe ile gender imbalance ile kwamba wametoka wote shule, mtoto wa kike na wa kiume unao ndani ya familia. Wa kiume anambia nenda kacheze, wa kike chukua vyombo osha pika, jifunze kukuna nazi, njoo tupike sifanyeje. Ile inamfanya hata mtoto wa kike anakuwa na ile kwamba mimi kumbe ni wa kupika, kufua, kufanyaje, ila kakaangu ni mtu wa kurudi na kwenda kucheza, unaona? Kwa hiyo ile mara nyingine inaanzia chini sana, familia, wazazi. Tuwachukulie sawa watoto wa kike na wa kiume. Natumaini kwamba mmeweza kusikiliza majadiliano yetu ya leo, na kama mlivyowasikia wajumbe wetu wamesema kwamba elimu ianze kutolewa kuanzia chini. Wazazi wafunguke, wawaone kwamba mtoto wa kike ana uwezo kama mtoto wa kiume. Kwa sababu hii dhana inasemekana kwamba imeshapangiwa tangia miaka hiyo. Kwa hiyo tukiweza kuelimika hapo, tunaweza tukafunguka na tukaona kwamba watoto wa kike ni sawa pia kama watoto wa kiume. Yo, kama ile kuna mama inasema wa kike anapewa nasi, anaambiwa kangua nasi hapa, wa kiume anaambiwa akacheze. Sasa hii itasababisha baadaye wataanza kubuni michezo ya kukuna nasi ili na wenyewe waweze kutokea mbele zaidi. Ndio. Lakini sasa ukizingatia kwamba ukicheki nchi za nje, watoto wa kike wanafanya vizuri sana, wakina Venus, wakina Van, wanafanya vizuri sana. Wakina ni ile ile anacheza tennis na misuli inaitwa nani nini hiyo? Kabisa. Kwamba ni kuwapa tu fursa na kuona kwamba je, inawezekana? Basi sasa hivi tuendeni kwenye break. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.